Leo nitakusimulia hadithi nzuri. Uzuri wa hadithi hii sawa na nyota ya jia, na tamu kweli kweli. Tamu kuliko hasari na wala si chungu kuliko shubiri. Hadithi hii imeandikwa kwa wino wa dhahabu na kutiwa nakshi na marashi ya karafuu, yenye kusimuliwa na msimulizi nguli mwenye kudondosha maneno sawa na manyunyu ya mvua. Naye sio mwingine, naitwa Hakim Shakul, na kukumbusha kusubscribe. Hapo zama za kale kulikuwepo na mahasimu wawili. Mahasimu hao sio wengine bali alikuwa ni upepo pamoja na jua. Kila mmoja alitaka kuonesha yeye ni kidume dhidi ya mwenzake, hivyo ugomvi wao haukuisha kila leo. Baada ya kuwa wamekaa katika mzozo kwa muda mrefu, sasa waliona watafute jinsi gani ya kuweza kutatua mizozo yao ile inayowasibu. Safari iliyowafanya wasafiri umbali mrefu kwenda kwa mshuhulishaji, naye sio mwingine ni Bwana Sungura. Sungura alifurahi sana kupata ugeni ule mkubwa. Hara! Marafiki wazuri, karibuni sana nyumbani kwangu. Hakika leo nina furaha na nitawapa chochote mnachokihitaji. Nimekuwa nikisikia wasama wenu kwa muda mrefu, nikiwa najiuliza hawa watu wana nini. Lakini leo umenipa nafasi ya heshima kutembea umbali mrefu huo kuja mpaka nyumbani kwangu. Hakika naamini mzozo wenu leo utaweza kupata suluhisho. Karibuni sana. Hakika furaha ya Sungura kwa wageni hawa kwake ilikuwa ni kubwa kweli kweli, na yenye kujidhihirisha wazi wazi. Basi Sungura aliwaandalia chakula kizuri sana ambacho ndani yake kilikuwa kimepikwa kwa viungo mbalimbali. Walikula kweli kweli na kusaza. Baada ya kuwa wameshiba vilivyo, basi wageni hawa walianza kuongea kusudi lao lililowaleta kwa Sungura. Wa kwanza kuongea alikuwa ni upepo. Bwana Sungura, tumekuja hapa ili uweze kuwa mwamuzi wetu. Tumekuwa wagomvi kwa muda mrefu, lakini ugomvi huu si vyema ukaendelea. Ningependa ugomvi huu uweze kupatiwa suluhisho. Jua naye akadakia, Sungura, na mimi naunga mkono hoja. Lazima tutatulie mzozo huu, kwani wewe ni hodari kweli kweli wa kuweza kutatua migogoro kama hii. Tusaidie Bwana Sungura. Hala, jua na upepo, kwanza njohoni hapa. Leo nataka tuyamalize yote hapa nyumbani. Sitaki tena muendelee kuwa mahadui kama mlivyokuwa mwanzo. Na leo nitawapeni mtihani mdogo sana. Nataka nione nani kinara kati yenu wawili. Leo tutaanza na mtihani wa kwanza. Nataka kila mmoja nitajie faida tano za yeye mwenyewe, yani umuhimu wake yeye kuwepo hapa duniani. Ana umuhimu gani na faida zake ni zipi? Na yoyote atakayeweza kunitajia faida zake tano za umuhimu wake kwa watu wengine, hakika huyo ndiye atakayeweza kuwa mshindi kwa leo. Hakika kila mmoja alianza kukuna kichwa akijiuliza ajibu nini katika swali lile la Sungura. Lakini wa kwanza kujibu yeye alikuwa ni jua. Upepo pamoja na Sungura, nashukuru sana kwa kuweza kunipa nafasi hii adhimu, na moja kwa moja nitajielekeza kulijibu swali hili lililoulizwa na wewe Sungura, kwamba nini faida yangu ama nini uwepo wangu wa hapa duniani. Faida ya kwanza, mimi kila asubuhi nawaangazia watu jua rangu
yani miale yangu kila siku na wangazia watu. Kuanzia asubuhi mpaka magharibi, watu hawa weza kufanya shughuli zao wao bila wasiwasi, kwa sababu mimi na wangazia mwanga wangu. Faida ya pili, wakulima kote duniani wananitegemea mimi baada ya kuwa wameivisha mazao yao, kwa sababu nawasaidia mwanga wangu waweze kukaushia mazao yao ili waweze kuhuza na kujipatia chakula cha kila siku. Faida nyingine, bila mimi uhai wa mimea haupo kabisa, kwa sababu mwanga wangu nawasaidia mimea waweze kujitengenezea chakula chake. Kitaharamu kitendo hiki hujulikana kwa jina la photosynthesis, yaani mmea kujitengenezea chakula chake. Na faida ya nne, mimi ndio chanzo cha jua cha mvua, kwa sababu miare yangu huweza kuchoma katika maji, kisha maji hayo huvukizwa na kupanda kama mawingu huko mbinguni. Faida yangu ya tano na ya mwisho, mimi ndio pekee niwezae kuwaonesha binadamu na wanyama siku mpya. Bila mimi hawezi kuiandika kabisa tarehe mpya. Hivyo napochomeza kwangu magharibi ni ishara ya kuwaonesha kwamba kumepambazuka, hivyo siku mpya imeingia. Asante sana bwana jua kwa kuweza kujibu kwa ufanisi mkubwa. Sasa ni zamu yako upepo. Asante sana bwana sungura na hasimu wangu jua. Zifatazo ni faida zangu katika mazingira, yani uwepo wangu mimi upepo na wafaidisha watu na dunia kwa ujumla. Kitu gani? Faida yangu ya kwanza, na wasaidia wavuvi huko baharini, maziwani na katika mito waweze kusafiri kwa uzuri sana, kwani mimi kila siku nawapulizia upepo wangu, nao matanga yao yasaidia kuweza kuwasafirisha kutoka pahali pamoja kwenda pahali pengine. Faida yangu ya pili, naisaidia jamii yangu katika kupata upepo mwanana, yani hewa safi nayovumisha mimi mwenyewe. Faida yangu ya tatu, mimi ndio wasaidia wanadamu na wanyama kuweza kujipatia chakula, kwa sababu mimea yote iliweze kutoa chakula kwanza utoa maua, na mimi ndio hodari wa kusafisha chavua kutoka kwenye chavua kwenda mpaka kwenye ua, yani poleni. Faida yangu ya tano na mwisho, mimi ndio pekee uweza kusafirisha mawingu ya mvua kwa kuyapuliza kwa upepo wangu kutoka pahala pamoja kwenda pahala pengine, hali inayofanya mvua kuweza kunyesha katika pahala ambapo paweze kufikiwa na mvua. Ala, upepo nao umejibu vyema sana, na alama zenu nyote wawili ni 100 kwa 100. Haina haja ya kuendelea kurumbana wakati nyote mna umuhimu mkubwa katika mazingira, katika wanyama na binadamu kwa ujumla. Hivyo endeleeni kupendana sana, sihitaji hata siku moja yoyote aweze kujifanya yeye ni bora kuliko mwingine. Nyote mna umuhimu mkubwa sana kwa mazingira. Basi yatosha kusema kwamba ni vyema mkapeana mkono na kukumbatiana kwa furaha, kwani nyote ni washindi. Hatimaye jua pamoja na upepo uasimu wao uliondoka kabisa, na wakawa marafiki wakubwa sana na wanaopendana sana. Hakika furaha yao ilidhihiri pale waliposogeleana wote pamoja na kisha kukumbatiana kuoneshana upendo wa dhati. Hadithi hii inatufundisha kwamba si vyema kuendelea kuleta migogoro katika jamii. Angali sote ni binadamu na tunaoendelea kuishi. Kikubwa kudumisha upendo na amani pekee ndiyo suluhisho la kila kitu. Kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata hadithi nyingine.
pia kulike.